sasa unayetutazama unayetusikiza, ambia Bwana nimeweza, mwambie Bwana Yesu nimeweza katika kila matendo, katika njia yako Bwana yeye anaweza katika kila hali. Tunakuinulia sauti sababu wewe ni mweza, tunakuinulia Bwana mioyo yetu sababu wewe ni mweza, tunakuinulia Bwana nyuka sababu wewe ni mweza, tunaliitia jina lako ni kwa sababu wewe ni mweza. Wewe unaweza yote Bwana, kwa kanisa lako unaweza yote, kwa nyumba zako unaweza yote Bwana, kwa biashara zetu waweza yote. Wewe Bwana waweza, waweza yote, twasema waweza, twasema wewe ni mweza, twasema wewe ni mweza, twasema wewe ni mweza. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mweza Bwana, tumekuona ukiwa mwaminifu kufikama Bwana, tunasema wewe ni Baba kufikama Bwana, tunasema wewe ni mweza. Saidia mioyo yetu, saidia mioyo yetu, tunainua mioyo yetu mbele zako, tunainua mioyo yetu mbele zako. Wewe ni wewe watupenda, wewe ni wewe watujali, wewe ni wewe watutetea. Alivyo tuwasema asante, ndivyo tuwasema asante, ndivyo tuwasema umwaminifu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa asubuhi njema umetuonekania Bwana, siku zimepita ukiwa mwaminifu na tunaendelea ukiwa mwaminifu. All the challenges in the name of Jesus, we stand against all the forces, because everything my God into your hands, and we honor you this morning my God. Thank you Lord for everyone my God, wherever each one and each one in where they are watching us my God. I pray that you are going to bless them, you are going to keep them safe in the name of Jesus Christ. Baba tumepita Baba sababu ya uaminifu wako, umetuponya, umetutetea na unaendelea kutetea. Asante kwa wale ambaye umeponya, asante kwa wale ambaye utaponya, asante kwa wale ambaye umetetea, na asante kwa sababu utaendelea kutetea. Asante kwa wale ambaye umeinua, kwa sababu Bwana mabwana utawasimamisha. Twasema asante Mungu wetu, twasema asante, pokea sifa na utukufu sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Thank you everlasting Father. Karibisha kila moja kila mahali alipo kwa ajili ya ibada ya leo, tuanze pamoja na tumalize pamoja. Bwana ni mwaminifu, anayefunjika moyo yeye anatutia moyo, anayeona hapana njia yeye anatengeza njia, anayeona ajui kile atafanya Bwana analeta jibu katika maisha ya kila mmoja. Kwa hivyo naisikiza, kwa hivyo naitazama, kwa kukaribisha kutoka katika madhabahu ya Mtabu Grace Machakos, tutembee pamoja nawe. Mungu ambaye hawezi akatuacha, Mungu ambaye hawezi akatudhiaki, Mungu wetu anatupenda. Hakuna chochote unaopitia ambaye Mungu wetu haelewi, hakuna chochote ambaye unaona ni ngumu ambaye Mungu wetu hawezi akakutoa katika hiyo hali. Kwa hivyo ni wewe umpende, ni wewe utazamie Bwana, na Bwana ataenda kukuonekania. Kwa hivyo Bwana akubariki tukiendelea katika neno lake, katika jina la Yesu, amen and amen. Hallelujah. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37, ukienda zile zingine, na Mungu mwaminifu na mwenye haki atakutendea, atakutendea. Neno la Bwana nasema, now Jacob dwelt in the land where his father was a stranger, in the land of Canaan. This is the history of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brothers.
And the Lord was with the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives, and Joseph brought a bad report of them to his father. Now Israel loved Joseph more than all his children, because he was the son of his old age. Also, he made him a tunic of many colors. But when his brothers saw that their father loved him more than all his brothers, they hated him and could not speak peaceably to him. Now Joseph had a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. So he said to them, "Please hear this dream which I have dreamed. There we were binding sheaves in the field. Then behold, my sheaf arose and also stood upright. And indeed, your sheaves stood all around and bowed down to my sheaf." And his brother said to him, "Shall you indeed reign over us? Or shall you indeed have dominion over us?" So they hated him even more for his dreams and for his words. Then he dreamed still another dream, and told it to his brothers, and said, "Look, I have dreamed another dream, and this time the sun, the moon, and the 11 stars bowed down to me." So he told it to his father and his brothers, and his father rebuked him and said to him, "What is this dream that you have dreamed? Shall your mother and I and your brothers indeed come to bow down to the earth before you?" Father, we thank you this moment of time. We bless your holy name. We bless your word. Speak with us this moment of time. For in your presence, Lord, you are thinking about us. Bless all our viewers, my Lord, everyone, the members of the church, wherever they are, and all the church of the body of Christ, everyone, my God, waiting to hear your word. Bless everyone. In the name of Jesus, together with their members of the family. And we honor you, dear Lord, this moment of time. As I share your mind, my God, to your children, keep us and give me revelation and understanding on how to speak your word. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. We want to continue with our subject where we left at on last Sunday. Determination. Purpose with the determination. Because we say it every time and every moment, you are planning to do things. You must have a plan. And you have to purpose and have determination, because the greater the vision, the greater the destiny. Amen. And I repeat, the greater the vision, the greater the destiny, the greater the challenges. Vile maono ipo, vile maono ni kubwa, vile atima yako ni kubwa, divyo challenges, changamoto, divyo ni nyingi. Ukikana, ukiishi na ukindumu, lazima uelewe. The higher you go, the older it becomes. We are not in geography. At the higher you go, the cooler it becomes. In spiritual matters, the higher you go, the greater the destiny, the greater the challenges. Because always the devil is a liar. Always the devil comes to kill, to destroy that whatever the Lord has purposed for your life. Amen. God help me to go slow. Because I want you to understand this. Because everyone listening unto me, watching at me, I want to tell you, you have a destiny.
Nobody that who doesn't have a destiny. In this world, you have a destiny. And then in that destiny, there must be pushers of destiny. Lazima huwe na watu wakusukumia kwenda hatima yako. Hallelujah. Kwa sababu kila kitu vile kimewekwa, naye shetani anainuka. Na ndio Biblia inasema ya kwamba, Joseph was the last born of Jacob. Among the 12 children of Jacob, he was the last one. And he was loved by his father. And he used to watch and to keep his flock. And he know that his brothers, they were also keeping together with him. But his father loved him so much. Even he went in a distance of buying him a cloth which is different from the others. Akampenda akamununulia nguo ya heshima. Lakini hiyo alivyonunua ikaleta kisirani. And the Bible says, in all this he had a dream. Na kila mtu anayesikisha, kila mtu ako na ndoto. Sema niko na ndoto. Kila moja ako na ndoto. Huko na mahono. Huko na mahali unaelekea. Uwezi saliwa na ukae bila kuwa na mpango katika maisha yako. Joseph ndoto ilikuja ili Mungu ampange. The last born of the family. Baba anayekupenda. Kwa nini hakutupenda Mungu akatupatia ndoto kama wewe? Nataka nikwambie kila mtu ako na mpango wake mwema utofauti na yule mwingine. Musalimu mkiwa 12 kama watoto wa Jacob. Kila mtu Mungu ameweka destiny yake utofauti na yule mwingine. Hutaota kama yule mwingine, utatembea kama yule mwingine, amuna kimo the same. Even body state amuko the same. Munaweza mkawa na rangi ya baba yenu. Munaweza mkatembea kama baba yenu, lakini kuna utofauti katika mwili. Kuna utofauti katika kuwasa. Kuna utofauti katika kutembea. Kuna wale watatembea maringo. Kuna wale watatembea wakiwa hambu. Kuna wale watatembea. Lakini yote, nyinyi ni watoto wa baba yake. Na Mungu hivyo, ako na destiny wa tofauti. Hao wengine wote walikuwa nalisha. Kila moja baba yake alikuwa tajiri. Lakini nataka ni kuambie, akapata mtoto. Kitu cha maana na cha utofauti ni kutunza ndoto yako. Idealize the challenges you are going to pass through. Kwa sababu hakuna hatima nzuri isiyo na challenges. Watu wengi tunayoona huko wakiokota makaratasi. Wengine tunayoona wakiwa wazimu. Walikuwa na destiny, lakini shetani akaona the destiny. Sometimes you meet with somebody and you look at that person. And you see the person, the stature, the way he's doing, you see there was a destiny here. But the devil came, killed, destroyed. But you have to arise and fight for your destiny. No one is going to fight for your destiny. Your father will try. Your mother will try. But at a hedge. Lakini kuna hali utafika, wewe ujitete. Wakati tulikuwa wachanga, tulikuwa tukienda kuchunga na tukirudi nyumbani, tunapewa chakula. Wakati ulinenepa, baba haku, mama hakungojia, wakati utakuja usiku, hakuwekea chakula. Ilifika wakati uwekewe mahali kuja kuokota. Sababu umekoma. Wakati kijana alipata ndoto, hakuwa naelewa yeye ni nani. Akaleta ndoto, akamwaga mtama. Kwenye kuku wengi, anaona ni ndugu zake. Lakini ndugu zake si wale. Aha, kijana, sema. Kana nena na utoto. Nimeona tukifanya. Na hivyo tunafanya nyumbani. Hivyo, tewa. Tunafanyanga nyumbani. Hata kanisani tunafanya. Hapa na nena na watoto wa Double Grace. Hapa na nena na watoto wa kanisa la Bwana. Glopo. In the church of God is a family. But you have to take care of what the Lord has entrusted in your spirit man. Your brother is the Biblia nasema adui wa mtu
ni ule wa nyumba yake, anayejua vile alisaliwa, anayejua vile anayetembea. Sisemi hivi mkapikane na ndugu zenu. Nataka niwaambie lazima utunze. Leo nanena polepole, Mungu anisaidie. Nataka tutunze kila mtu maono anayebeba, hata mimi mchungaji. Amen. Sababu tusipotunza, aka ni katoto kama imani ya kiroho. Katoto ka kiroho, akaelewi na mambo ya kiroho, kanaona ndoto ni kawaida. Lakini Mungu ananena. Mungu unena kwa ndoto, Mungu unena kwa maono. Dreams, visions and his word. God speaks. So a dream came. Akaona wakifanya nini? Wanafunga mikanda. Eh? Wanachunga, wanafunga mikanda. Kakaona mikanda, wote na wana wengine wanawainamia. Kakaja kakanena. Aha, ndugu zake, kwani unaamini sisi? Unaamini sisi? Nataka nikwambie determination. Kuamua. Hiyo ikaleta kisirani. Na kwa sababu akaelewi, Mungu akanyamaza. We don't know the period. Another one came. Similar but in a different way. Nikaona tena mwezi, nyota zinafanya nini? Baba yake akajua there is something in this child. Unajua wazazi wanatazama. Wazazi wanachunguza. Wanaona huyo mtoto akinenepa atakuwa mechanic, atakuwa driver, atakuwa pilot. Kulingana na vile zinaendelea, na ndivyo sasa masomo imebadilishwa. Wakati huu mtoto akitoka pale anaenda katika njia, anaonekana na mwalimu anaweza akafanya. Usimwekee kitu ambaye si chake, atuange miaka 4 lakini sio hiyo. Kwa hivyo baba yake akaelewa kuna kitu katika moyo mtoto huyu. Lakini the father kept the matters with him. But that keeping the matters didn't hinder. Yusufu apambana naye na ndugu zake. Why? Wakati unaona vita ni nyingi, shukuru Bwana. Usichukie vita. Vita ni nzuri. Sema ni nzuri. Vita ni nzuri. Kwangu napenda vita. Wakati ninaona niko ina comfortable zone. Ninajua kuna mahali sitembei vizuri. Mambo ya kiroho wapendwa, tunatetea kwa maombi, tunatetea kwa kutembea, tunatetea kwa kutazama katika mambo ya kiroho. Baba yake akiona ati anamtunza, akaona iwezekani wa jamaa wakapanga jama. Jama sitapangwa kwa ajili yako. Lazima Mungu, lakini Mungu atakuepusha. Sababu uko na mpango. Kakijana, jama sikapangwa kauawe. Kuua, wacha niwaambie wapendwa. Kanisa, hata mtu apange kuua ndoto yako. Ndoto ya mtu ni yeye anaua. Hakuna mtu anaweza kuua ndoto yako. Na nena na watu. Na sisi kama unanisikiza. Wale unayenitazama. Na nyinyi wale wachache tumepewa na serikali. Bwana asifiwe sana. Mtu ni yeye anaua ndoto yake. Hakuna mtu anaweza kuuliwa ndoto yake na mtu. Ni wewe uwe na uamuzi, na usimame kwa uamuzi, na utembee kwa uamuzi, na useme kile changu ninaoshika, hakuna mtu atanitingisha niachilie. Yusufu ndugu zake sikaamua kumuuza, nataka niende haraka. Wakamuuza, akaenda katika nchi ya Misri. Kwa kuchange position, kuchanging the position, hii kumaanisha umechange mapepo. Ameuswa, destiny ifanye nini? Yuliwe. Kile chako hakuna mtu anaweza kuwa, ni wewe. Ni wewe utaua. Na usembe. Hata mimi mchungaji. Kile Mungu amenena ni mimi nitaua. Na ndivyo Biblia inasema, writing down the vision. Even if it tarries, it shall come to pass. Lakini Mungu wako tuonyesha ni nini itafanya, ni wewe uamue ni nini itafanya. The vision to turn. It is the challenges which will cause the vision to turn. You fight a battle, you say enough is enough. I give up. When you give up, you delay your vision. Inataka kuchallenge mioyo ya mtu. Hata kama unasikia kiatu unaofaa kinauma, ambia Mungu
hata kama hii ndio ya mwisho naenda na slippers. Ndio mkuu kanyange vizuri. Bwana asiwe sana. Nguo hata kama ni poop, pupisha. Sio ile ya kufuta. Wewe ukija kufuta nguo hapa, ni wewe unapaka. Umevaa kwa nyumba ukiwa unajua unafuta. Amen. Wale mnafuta nguo mkifika kanisani. Ukitoka kwa nyumba ulijua utafuta. Sababu ukifaa uliangalia kwa kioo, ukajiangalia. Ukianza kukaa unafuta, ulikuwa unajua utafuta. Kwa hivyo ukijua ni ya kufuta, beba leso. Amen. Beba leso. Badala ya kufuta, sababu hata ukifuta itafika mahali unataka, beba leso ya juu. Na wanawake wanatembea na leso. Bwana asifiwe sana. Wasichana musikie hiyo, wale mnanisikiza. Wanawake utembea na leso kwa handbag. That is why women carry handbags. Hata kama ni carry a what? A leso. Amen. Wanawake ubeba sindano. Bado ni ikipasuka, unasiona sindano. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni tabia ya mwanamke. Mwanaume ajali, hata yake ipasuke, yeye atatembea. Women are the ones who take care, hallelujah, of the family. Hiyo tumeacha. Hallelujah. Kwa hivyo tuko kwa ndoto. Kwa hivyo uamuzi alipoingia Misri, akapata kibali cha Mungu. Let me come to my messages now. Wow. Amen. 8:20. What is Sabbath? Number 1, verse 4. Is Sabbath what? 8:20. Angabi ambaye wanachukiwa, usiinue mkono. Kila mtu ana maadui. Kama una maadui, wewe umebarikiwa. Amen. But when his brothers saw that their fathers loved him more than all his brothers, they hated him. So he suffered what? Hatred. Na hiyo ni kawaida katika mtu. Chukiwa lakini wewe usijichukia. Chukiwa lakini wewe usijichukia. Na hata uchukiwe si kila mtu ambaye anaweza akakuchukia. So he suffered hatred. Number 2. Rebukes. His father rebuked him for his name of the Lord. Verse 10. Rebukes. Nakumbuka baba akiku. We. Unafikiri wewe utafanyika. Iyo kitu ingeua huyo mtoto kabisa. Lakini hata rebukes za baba yake haikumaliza maono yake. Tuko pamoja. Rebukes came. So he told his father and his father and the brothers and the his father rebuked him and I said to him, what is this? Angeuliza hiyo baba ameuliza hii ni nini? Angeiachia hapo. Lakini hiyo Mungu angemwachia pale. Sema Mungu usiniachie njiani mpaka nifikie hatima yangu. Usiniachie, hii ni maombi yangu mchungaji. Naomba Mungu asiniache njiani. Hii ni maombi yako yangu kwako. Mungu asikuachie ndani njiani mpaka uone hatima yako ile Mungu ambaye amekupatia. Bwana asifiwe sana. Rebukes sikakuja, lakini zilipokuja haikumzuia asiende. Verse 27 ni challenge number 3. I'm summarizing the story. His brother said when his father sent, baba yake akamtuma aende akatafute ndugu zake. Walipomuona wakasema, come and let us sell him to the Israelites and let not our end be upon him, for he is our brother. Hey, hallelujah. Hata wanaelewa ni ndugu yao, lakini wanataka wamtendee kitendo. Na hiyo kitendo ni cha nini? Waowe ndoto. Amen. Waowe nini? Waowe. Usimukuse, ni ndugu zetu, ni ndugu yetu. Ile litokana na ndugu yake Ruben. Usimukuse. And his brothers listened. Amen. Then they did what? And hapo chini wone. They did what? They sought him. Then Midianite traders passed by, saw the brothers, pulled Joseph up and lifted out of the pit and sold him to the wakamuusa. Kumuusa kulikuwa ni kumpeleka mbele. Sema kutupeleka mbele.
Kuna kitendo kitatendwa na mtu akutupe mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna kuchukia watachukiwa na mtu. Nakwambia usipendwe na kila mtu. Ukipendwa na kila mtu, kuna ndoto utaua. Kwacha kuwa na mtu akukupatia changamoto, uamuke. Ukose chakula siku moja, ukose tena, uende uombe mahali uliomba jana, ukope tena, ukataswa kupokea. Ndio kesa useme, ninyi waandiko uni ngeka yakwa. Hiyo ni kifunguo cha kuwa na nduka yako. Bwana asifiwe sana. Ukipewa sana, hautakuwa na nduka yako. Ukipewa sana, hautajua kutafuta kazi. Aki nimenyimwa, wacha uninyime tu, lakini ukininyima kesho utakutana na mimi. Nikitembea nikiwa na pesa zangu. Wacha kuwa na mtu wa kukuchallenge. Penda challenge hizi mpendo. Sijui kwa nini nanena hii neno. Sababu kuna vitu unahitaji upitie uende level ingine. Ukikaa kuzoea ati wewe umependwa, ukikaa kuzoea ina comfortable zone. A comfortable zone is a place of death. Praise the name of the Lord. Alipouswa. Another level. Umekataliwa kwetu ama hapa kwetu kuna shamba. Hama kukosa shamba kwenu si mwisho wako. Kashirika na shamba ya baba yako, enda nunua yako. Amen. Enda nunua yako. Ukinunua yako utasema basi, wacha baba akuje aone hata mimi nimebarikiwa. Usimchukie. Baba alikusaa. Ukimchukia utapata laana. Sema kujeni nyinyi nyote. Kuenda pale akifikiri amefika, kibali kikapatikana. Nataka nikupatie njia ndio ukinikuonyesha wengine wawili watatu tukifika mahali. Kwanza leo tuombe ndio waambie Bwana nataka level yangu. Wenda ujajua level yako. Bwana asifiwe sana. Kuingia pale akafikiri mimi nimeshafika. Bwana asifiwe sana. Nimeshafika na hakuna kitu. He was very successful na kila mtu akampenda. Akapata kibali katika nchi ya Egypt. Akapata kibali. Lakini alipopata kibali akifika pale akiendelea akatengenezewa level ingine. Mke wa Potiphar akakuja akaangalia akakijana. You know when the favor of God is upon you, everybody is in love with you. Amen. The favor of God attracts you to people. That favor makes attraction. Anakuona kama futa. Favor comes with an anointing. Iyo mafuta inaonekana katika maisha yako. Kila mtu anakupenda. The anointing. And the anointing pulls demons. Mafuta ufuta mapepo. Bwana asifiwe sana. Mafuta, anointing always inapendeza shetani. Sababu lazima andili na dhati mafuta. Iyo mafuta mahali inakupeleka. Lazima apambane nayo. Mama akatengenezwa. Kwa ajili ya Joseph, alienda akaseto, nimeingia katika nyumba ya Potiphar. Ni mimi mkubwa, hakuitwa kuwa mkubwa kwa nyumba ya Potiphar. Aliitwa kuwa mkubwa katika hinji. Bwana asifiwe sana. Kuna hinji hujafika, kuna level hujafika. Bwana hasa, bale, si hapo mwisho. Tell the Lord I need another level. I need another glory. Praise the name of the Lord. Wakati challenges kinakuja katika maisha yako, have determination, I'm going to conquer them. I am going to overcome all the challenges so that I attain my goal. Lazima tufikie hatima yetu. Hata wachungaji tunaua maono. Bwana asifiwe sana. Tunaua maono. Mimi ni mchungaji, tunaavya mimba. Inaitwa hivyo. Tunaavya mimba. We import visions and dreams. When battles comes in our lives, you say, God, you didn't call me for battles. Let me tell you, battles are there for pastors. Me being among them, you have to conquer and overcome them so that you can become the person God called you, not creation, called you to go. You are level. Even me, kuna level sijafika. Na ninaiona na macho ya kiroho. Na zingine niliota. Lazima nipige vita. Lazima upige vita. Bwana asifiwe sana. Usichoke na kuja ku encourage mchungaji ambaye anasikia kwamba mwisho umeenda. Sababu ya nyumba, challenges ya kulipa nyumba, challenges ya kulipa nyumba ya kanisa, challenges ya chakula. Let me encourage you my brother. My sister, we are going to conquer and we are going to overcome and we are going to be called conquerors
in the name of Jesus Christ. We cannot receive that name unless we have conquered. This is the time to preach the word which is testing us. The word is testing us now. Judge of God, the word of God is testing us. How is we have been saying, hey, when the foundations are being shaken, what the, Sahi. It is shaken, and the people doesn't pray. You cannot withstand the storms of the challenges which we are facing now without prayer. You have to pray. Be a candidate of prayer. Ambia bwana misingi yangu imetingizwa. Lakini ni unitengeneze msingi. Nasimama wewe ndiye msingi imara. Bwana nasimama. Ikuje kila itakuja. Mungu atanena. In the midst of the challenges, God will speak. Our God, no challenges will hinder God to speak to his children. Praise the name of the Lord. And this is the time and the season. Listen. Cheke jayo kinakuja. Kichungi chake bwana. Wenye nini wata. Check it out. This is the time. Tunahitaji kuingia katika dhoruba na tuseme hata kichungi ikiingia mimi nitapita. Hata sikuje mimi nitaenda dhoruba. Siko. Alipoingia pale ka akashikwa. Kushikwa. Yela, the next time was jail. Jail haikuwa maono ya Yusuf. Lazima upite mapito ndio Mungu akutengeze. Lazima upite ukatoke. Kuwekwa jela ndoto ikamsaidia. Wacha uingie mahali kile Mungu alikupatia kuwa experienced nacho ndio kitakutoa. Wengine hamtaki kuimba, hamtaki kuomba, hamtaki hata na ndoto ingiangi bila kusoma Biblia. Ndoto ingiangi bila maombi, ndoto ingiangi. Amen. Ndoto ingiangi ati mimi niko tu. Wacha Mungu anene na mimi. We, kuna kitu, kila kitu ni cha kulipia gharama. Na ukikiona, kile kizuri pokea. Kile kibaya, katalia katika hanga. Ambia bwana hii si sehemu yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni lazima utembee, ufike mahali. Wacha tuache kusema, tutabarikiwa. Kubarikiwa ni neema ya bwana. Kubarikiwa ni kibali cha bwana katika maisha yetu. Na ni upendo wa bwana, na ni mpango wa bwana. Atubariki kila saa. That is God's purpose in our lives. I will bless you. I will keep you from all evil. But stand still to challenge any challenge that comes in your life. Amen. Ruth was a woman. Don't tell me. You may tell me he's a man. Another time. Ruth was a woman. Mume wake akaenda. Akafa. Akabaki na mama. Mama ikafika mahali, that is Ruth chapter 1 verse. It must be chapter 1 verse or something. Akaambiwa na mama rudi, akamwambia si rudi, challenges. Yaani destiny ya huyo mama ilikuwa kubwa. Lakini mama yake mume msasi wa mume, anaona we, mume ni wako, mume wako amekufa, maisha yako yameisha. Wacha story. Maisha yako ni mwisho wako. Destiny yako ni wewe, maisha yako. Mamume ameenda, lakini destiny ya Ruth haikuenda. Akaambia mama wacha kunisumbua. Ruth is. But Ruth said, and tread me, end up and round of Numa, 14 or 13. And as he said, look, your sister, end up in Numa 10, 12. I went to 12 to one. Turn back my daughters. These were two of them. Go for I am too old to have a husband. Hata kama angeza. Huyo mtoto alisaliwa na atahawa mtu ambaye alikuwa ameolewa. Singine ni comfort words. Hamu comfort tu, usijali. Kuna mtoto atasaliwa. Hata akisaliwa wesi muowa. If I should say I have hope, if I should have a husband tonight, and it should also be our sons. Awezi and our chief. Would you wait for them till they were grown? No. Would you restrain yourselves? No. From having husbands. Apana.
No, my daughters, for it grieves me very much. Ni kweli ataumia kama mama. For your sakes, that the end of the Lord has gone out against me. She's experiencing the pain. Lakini hapa kuna mtu. Then they lifted up their voices and wept again over, kissed her mother-in-law. Singeba. She killed a vision. The time she gave up, she killed a vision. Well, kuna mahali hatuta give up. Pambana na nyuki. Pambana mpaka uone hatima. Pambana usiavye mimba. Aliavye mimba. She kissed her mother-in-law. But Ruth clicked to her mother. Uwe kuna watoto, uwe utasa, uwe utasa, mimi sirudi nyuma. Hallelujah. Forward, ever, backward, never. Brethren, we must come to a point and declare and decree to the devil. We are not going back to where we came out of. We are pushing on to the goal. Aturudi, Paulo akasema, nina chuchumia. I'm pressing on to the goal. I am not turning back. I am pressing on. It is not that I have attained, not yet. Hatujafikia, mimi sijafikia, pato kuna ndoto ninajaribu kufikia. Na ni wewe hivyo tu kuna ndoto unastahili kufikia. Ni wa mwana hasa. Malodi alame baambe ni mangimu na wete elewosa. Lakini ukichoka mapema, kuna rodi utapotesa. Ilikuwa ya mikuu sita, kuna 24. Waambie Bwana mpaka mikuu 24. Hiyo lazima. Nimeambia Mungu. Kuna uamuzi nimeamua na Mungu. Kuna uamuzi, kwa hivyo mkiona ninatembea bila kiatu msiulize ni nini. Kwa sababu lazima wapendwa tupambane. Unapambana mpaka kiatu kinaisha. Hatutakoma kwa sababu makanisa yameboma. Wito wa Bwana utaishia makanisa kufungwa. Na itafunguliwa by the way. Na isipofunguliwa wachungaji wito tutaremain wachungaji. We will never change the title. We will remain servants of God. Fear not. We will never change the title. The title will remain. But we must persist. I know challenges are there for us pastors, me being among them. But God is going to make a way for us. Kuna wachungaji, nyumba simelela shida. Na kila moja, ako ina rental house. We are facing the same challenges. But our God will never forsake us. Our God will come in that doomed moment. And he will rise us up. Na tutakufa. The title will remain. An apostle, a pastor, a bishop, a reverend. It will remain. She said, I'm not. And I said, look, your sister. Diende. Sirudi nyuma. Akasema. Lakini alipo amua uamuzi. Aliisha makuishi. Wakovu tunayesherekea ilipitia kwa huyo mambo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu lazima tusimame. We have determination. Tukule tusikule wachungaji. Tukikosa chakula za hiyo tuambie Bwana hallelujah. Leo nitafunga na kesho nitapata. Tuanguke kifundifundi, tuambie Bwana kesho tutainama. Tutembe Bwana tutainama. Let the church, let the servants of God be encouraged in this moment of time. Hakuna mahali utaenda. Utasimama na Bwana atakupatia nguvu. Na ninatangaza Mungu aliyemlisha Elisha jangwani atatulisha, hatalisha watumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kama kulikuwa na kunguru, na vile kunguru inapenda nyama. Hili beba ya Elijah na hiku kula. Natangaza kunguru sinao beba nyama ya wachungaji wa Mungu. Isikule. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo washirika lazima waombe wachungaji. Aikulwi. Commanded blessings. I declare commanded blessings to come upon the servants of God in Jesus' name. Commanded blessing. The kunguru, it was commanded. Take this to Elijah. Hamelala bila njaa, hamelala bila chakula. Anasikia safari ni mrefu. Wacha niwaambie tunasikia refu ni refu, lakini tutafika. Tutafika. Wapendwa tutafika. Mungu hata tuacha na tutakufa.
Paka tusimame wakati moja tuseme kuna kiangazi kulipita. Without the challenges, no testimonies. No testimonies without the challenges. You have to pass through challenges for you to have testimonies. Hello? Those who doesn't give testimonies, they have never passed through challenges. Ukausa sukuma baada ya kuresign. Na kesho yake ukaendesha ukapeleka ukatembea ukafanyika challenges purpose with determination. Ruth purpose, Daniel purpose. Daniel chapter 1 verse 8, hata kama hatutasoma yote, Daniel purpose. The king said, call for me, look for me, young men, strong, fit in health. Those men were strong, they were fit in health, they had wisdom, they had understanding, they had everything. And I would do one yes before Papa said. What did the king say? Six. Call to six. Now from among those of the sons of Judah, we are Daniel and Ananias, Mishael, nataka mali kaka na wisdom. Get for me men with wisdom, with understanding. Younger men whom there was no blemish, but good looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge, and quick to understand, or at ability to serve in the king's palace. And whom they might teach language and the literature of the Chaldeans. Those were men who were tested. They were tested. They were fit physically, as you were. They had knowledge, as you were. Hallelujah. They had all good looking, as you were. Gifted. Hallelujah. Possessing knowledge, understanding everything, and they had ability to do it and to serve. But in this man, challenges were put before them. Ikawekwa pale. Kuna mufinyo, kuna nyama. Ni uamuzi wako. Ukule ama usikule. Ukunywe ama usikunywe. Hallelujah. Challenges were there for the testing. Wapendwa, in every success, there is testing. Hata dhahabu ikitwa dhahabu. Lazima wekwe kwa moto. Ichemuswe. Itingiswe chaka itolewe. Itingiswe kutolewa nini? Ikija kuwa dhahabu kuna? Kuna zile zingine zinatawanyishwa. The first stage inatolewa chafu. Ile ingine inaoswe inakuwa saa. Inakuja namba ingine. Before dhahabu kuna? Silver. Iyo, iso. Inatolewa, iyo inatolewa. Iyo ni kukwaruswa itolewe. Wewe ukija kuchomoka kile Mungu anakutaka, lazima vitu vingine sitolewe. Na sitolewe kwa urahisi, by the way. Hakuna kitu kinatolewa kwa urahisi. Kila kitu kinakuja kuwa separated with you. There must be a force to separate you. There must be a sword to separate you. There must be a fire to burn you. Ninasikia mambo inakuwa ni moto. Wacha moto ikue, na moto ikiwa, na wewe utatokea dhahabu. Na hakuna shetani atakuchallenge. Tuchallenge tutakuwa tunakuja unatuambia we. Nilikuwa huko kitambo, nilipita. Hii si ya kunichallenge. Others you kick it. Say hii nilipita, si za kuruka, ti handle. Every challenge there's a handle. Jump it. If you jump that handle, you are going to be, another one is going to be set. Kila handle ya chini, ya juu, ya juu, ndio ukienda kwenda nationals, lazima utokee wapi? From the ground. Kwa hivyo ikitokea huyu mjamaa akasema and the king appointed for them daily portion. Kila siku hii naye mjamaa wamesaliwa mahali ya kutafuta uso, na hii ni daily portion, daily mnakula kila siku. Wengine kama nyinyi mngekuwa pale, mngekula mkunywe, mchanganyikane, mkae pora kusaya. Of the king's delicacies and of the wine which he drank. 3 years of training. Yani, no, tegelosha Yesu matia nita maana.
and 30 days. Half a year. Jesus was 3 years. He did training to the disciples. This they went 3 years training for them, so that at the end of that time, they might serve before the king. But now from among those of the sons, how wote walikuwa ametoka? Judah, Daniel yako pale na wazake, twende yengine. Manjina ikuwa hapo lakini ilipandilishwa. So to them chief, twende number 8. Because of those food, it is for day. If you accept, it is for. Naye Daniel na wazake walikuwa watu wa maombi 3 times a day. Sawa? Nasima wao walikuwa wanafunga. Kuna vitu wapendwa siondoki bila kuomba na kufunga. But Daniel did what? Read it. Purposed in his heart that he would not devour himself with the portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Sikuli yo chamfamu. Sikuli. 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 Na mesa mfamu iko vitu nyingi. Therefore, he requested for the chief of the eunuchs that he might not devour himself. Kuna vitu tutakata kwa ajili ya hatima yetu. Lakini uamuzi ni wa? Ni wako. Wange hii vitu ni self-service. Katika mesa unawekewa kuku, samaki, ngombe, mbuzi, na kutunywaji kauji. To soup, to red wine, booze, red booze. Kila kitu, chakua, na kuna kule appetizers. Na wengine wanakula, wanashipia kwa appetizers. Wakiwa wajafika kwa menu, wanashipa kwa appetizers. Unapata kuna uji, kuna kengine kasupu, kengine wanakula. Ukija kufika kwa hapa, unapata samaki, unapata ngombe, unapata kuku. Sasa, wengine unaona wanajasa. Na wanaenda kuwacha kwa meza. Already they are full. Ni tomo. Wana suwe sana. Wacha kuangukia meza sababu imejaa. Lazima uwe na uamuzi. Usiangukie meza sababu inajaa. Kula kidogo kidogo. Onja. Wacha kukula. I love. Mimi napenda papa yetu. Aliyetulia na anaendelea kutulea. Tukiwa tunaenda mahali. Lazima ajue from the first sufuria. Mpaka ya mwisho kuna nini. Na mwisho atachukua kakitu. Na mkichesa atawaacha mkikula. Iyo ni discipline inapenda. Atawaacha mkikula. Went somewhere. Unasikia njaa tunataka kukula. Ni vizuri ukae na tabia kama ya baba yako. Tunatoka tukijua kuna kuku tumesikia sikinuka. Kuna hiyo, lakini tulivyofika kwa ngizi akasema ngali mlango umefunguliwa. Sasa nyinyi muamue kuku na kuenda nyumbani. Sasa utaacha na hiyo uende na nini? Ukaacha kuku. Tukaacha kuku. Ilikuwa tamaa za kuku. Lakini kuna mahali tunafunzwa discipline. Si saa yote mkule kuku. Tuende, safari ni mrefu. Amen. Kwa hivyo lazima situ zingine tujifanye nini? Discipline. Useme mimi sitakula na hii tabia. Ninakula na tabia ingine niliona na baba yangu. Amen. Bila baba alivyo ndivyo mtoto anastahili kukua. Ukiona na tabia ingine, jua na tabia zingine ameandaa kutoka kwa siku ile ya nyumba yao. Daniel aliamua sitakula. Anda kutoka pale. Now God had brought Daniel into the favor and the goodwill of the chief of eunuchs. Sababu amechukua uamuzi. God released favor. Usitupatie hiyo. Wacha sisi tukule machokochoko. Wacha tukule masukuma. Nakwambia wewe wache ukiwe. Wine. Na kuku. Na samaki. Ukule sukuma. Siku mbili. Akasema 10 days test us. Wapendwa, there is a period of testing. And you have to overcome the testing period. Everything. In everything there is a time and there is a season. Kwa wewe ushinde, kuna vitu utakata. Na kuna vitu utaweka kando. Na useme njia ni yaka kembamba. Na mambo ya kuona kanjia ni kembamba. Si rahisi.
Wapendo si rais. Bwana akwambie, I want you to fast 10 days. Ai, usikie nini? Wende upate kuku sifu. Useme niache kuku. Siku moja tulikula mayai. Aleluya. Tukaambiwa na baba yetu tufunge. Kura basaya. Tukakula mayai. Akakuja akatuangalia. Tulikuwa group of pastors. Na akasema we are praying and fasting. Nikuwa meeting za wazi. Tukaja tukapata mayai mechemusho. Na sisi tunafunga. Tutaacha mayai kweli? Papa utajua. Atafanya nini? Si mepikiwa hapa atakosaji kujua. Kati kwa kati tumeanza kukula na kuweka chumbi papa. Amen. Aliuliza swali moja. Wachungaji, mumekula mayai na tunaomba na tunafunga, munaomba peke yenu. Hebu muniambie tuli did we gain or we lost? Tuli lose. Akasema siombi na nyinyi. Nyinyi na mayai, mukula mayai mumalise na muende. Hata tumupembeleze, mayai tusaidie. Mayai haiku tusaidia, mayai ni tatumbo. Mayai ni ya tumbo. Zia uwe. Kutoka hapo. Hata mayai nikikula, ninakumbukanga hiyo. Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka hiyo. Kula pole pole. Usikule kila chakula. Usione kila chakula utamani. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe very careful. Ili tuweze kuwa na uamuzi. Kuna sasa mayai, na kuna masasa kutokula mayai. Kuna masaa ya nyama, kuna masaa sio ya kula nyama. Sababu kuna uamuzi katika moyo wako. Challenge hizi sikuje, useme hii, nitaikonga. Sababu niliona siku moja nilikonga. Wana sio sana. Kuna vitu, when God speaks, we have to arise and tusike sile siku. There are some things sile ambazo kustahili kuambiwa, hata wewe katika moyo wako. Unajua kuna kitu hapa, ninahitaji nipambane nacho. It is a time and it is a season for the church of God to arise above all the challenges which has come in our way. Crusades hakuna, watu wanahitaji kuhubiriwa. Mahali huko, hubiria mtu. Kuna mtu haendi kanisani, wacha kungojea wakati wa crusade. Ulio naye hapo hubiria. Mimi nimeamia Bwana, hata nikukutana na mlevi nani, sitaogopa nimwambie, ikiwa hivyo jua Bwana nakupenda. Sababu hatuna time. Na siku ni chache. Na wakati ni mbaya. Lazima wapendwa tutunze mioyo yetu. Tunasema Yesu aliyoaja, lakini hatujui anakuja lini. Jua wakati unasikia mambo kama is coming. Ni wewe utunze kinara chako. Na useme mimi nimeamua hata shetani akuje kama maji mengi, sitaachilia kinara changu. Bwana asifiwe sana. Kuna kinara tusikilie. Machopochopo itakuja. Marafiki matakuja. Mambo itakuja. Lakini kile unashikilia, usiachilie. Hata mkamba anasema. Anatimu mkamba ni waswahili ama wasomi. Kalake kuoko. Mwaka tea nena kalake baake teni. Iyo naendani kiswahili. Yani kandeke kalia kwa mkono. Si kama kale ambayo unakaona pale kwa mti. Achilia kalia kwa mkono. Ukasike kalia kwa mti. Ukipata kwa mti kameshaenda. Na kale kama mkononi umeachilia. Ushikilie vizuri. I like the mfano wa mtumishi wa Mungu alienda kuwa na Bwana Bishop Evangelist Mbongo. Alikuwa anasema what is in your hands? It is you who have the determination for it to live or to die. Because it is in your hands. It is for you. Ni wewe. Uko na uamuzi wa maisha yake ama uamuzi wa kutokuishi kwake. Alikuwa anatoa kakimba mtia, kanaitwa butterfly. Na akiwa pale akatoa mfano, miaka hiyo ndio tuliokoka vizuri. Amen. Aulisa niambie, nikishika hivyo, nikikuuliza kako hai ama kamekufa, utasemaje? Ukisema kako hai, na mimi nataka nikuonyeshe kamekufa nitaua. Amen. Na ukiniambia kamekufa na kako mkononi mwangu na kako hai, nitakaachilia kakiwa hai. Kwa hivyo maisha yako
iko mikononi. Hata kama utasahau zile zingine, ama kama utasahau usisahau hiyo. Maisha yako ya ushindi iko mikononi mwako. Ni wewe uamue. Uwe ama uipeleke ikiwa, sababu ushindi ni wako. Nimemaliza. Determination, purpose with determination. Sitarudi nyuma. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba. Na ingine iliimbwa na Yesu wa Mungu alikuwa anaitwa Dio. Hata iwaje, sitarudi wapi? Kuna vitu hatutarudi nyuma. Kuna vitu ambayo hatutaangalia kando. Kuna vitu sijui nanena hizi vitu kwa nini? Because you have a great destiny. It is for you to take care of your destiny. Ukishindwa sahi, sababu wengi wanashindwa na hii corona. Kuna watu already wameuza hatima zao. Kwani unafikiri mwanaume aliuza ukuu wake na ndevu kwa sababu ya nini? Alichoka. Usichoke. Hata ulale bila chakula, usichoke. Hata utembee bila kuelewa, usichoke. Lazima useme kuna mahali ninapeleka kijiti hiki kiko mikononi mwangu. Wokovu katika maisha yetu, hatuta exchange na things of this world. Unanipenda ama unanichukia? Maneno yale niko nayo si mengi leo. Nasikia sina maneno mengi. But it is for you to possess your possession in the spiritual realm and in the physical realm. You possess your possession because it is for you to purpose the way you do things, the way you take care of things, because Jesus is coming very soon. Yesu yuhaja. Wapendwa, Yesu yuhaja. Miaka tuliokoka kama mtumishi wa Mungu Petro akasema, ndio mingi kuliko ile ambayo tunangojea Yesu kuja. Kwa hivyo wasiwe kitu cha kukutoa katika njia na Bwana. Have determination like who? Joseph. Aliwekwa jela akatoka. Mwishowe ndugu zake walimuinamia. We, kama angekubaliana na mke wa Potifa, akaua ndoto, akaona ushindi wa kusimama kwa mataifa. Joseph alienda kuingia ikulu, akalisha mataifa yote ya dunia. Nafikiri Kenya ilikuweko. Mataifa yote ilienda kuchukua chakula Egypt. Kukiwa hakuna mahali ni njaa. Kwa sababu ya nini? Kila taifa likainama. Ndugu zake mwishowe walifanya nini? Waliinama. Njaa ikaingia Kanani. Wote wakaelekea kwa Yusufu. Wacha niwaambie. Tunza kile ulicho nacho. Tunza ndoto. Ukiwa hai, ndoto yako haijakufa. Ndoto yako haijakufa mpaka uende kaburini. Na hatuendi kaburini na ndoto zote. Mimi nimeamua. 1 2 3 4. Hizo siendi kaburini nazo. Hizo nimeamua kupigania. Na wewe nakwambia pigania ile yako. Pigania ile yako. Na tupikani kwa watu. Tunapigana kwa katika ulimwengu wa kiroho, mapepo. Usione ndugu yako shetani. Ona mapepo inaozuia destiny yako. Na kila mtu unatumiwa mtu. Hata Yesu alikufa. Kwa nini? Judas alitangazwa yeye. Hakuna mtu ambaye anakuweza, ni yule anakujua. Na huyo ndio shetani atamtumia. Na ndugu yako si mbaya. Amen. Ndugu yako si is a level. Mungu anataka kukupeleka. Diposa usione huyo, toa macho yako kwako. Ukimtu akikwambia mimi ndugu nakusamehe mara 10, na kama usamehe ni shetani. Amen. Kama usamehe ni nini? Ni shetani. Na saa hii kila mmoja anayeniangalia, lazima tuambie Bwana, kama kuna mahali ambapo naweza kuwa nisipikie hatima yangu ni kwa sababu siwezi kusamehe, leo nisaidie nisamehe. Mimi nina uamuzi, wewe kuwa na uamuzi. Kuwa na uamuzi. Ndio Biblia ikasema, ukikanyaga mguu huu, tiana huu mwingine. Ukipigwa kofi, usijipikanie, pika hii, mwambie pika hii ingine. Kama ni mwanaume uone kama atakupiga. Amen. Niko na watu mnanisikiza. Lazima wapendwa, destiny yetu tuangalie. Na Mungu atatutetea na atatutunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema wewe waweza. Na wewe ni mwaminifu. Neno hii nimenena ile ambayo umenipatia kwa ajili ya kuencourage kanisa lako. Wale ambaye wamesikia kufika mwisho.
wale ambaye wamesikia kuachilia wokovu ni kwa sababu ya vita, mapito, kuonewa, kudharauliwa, yote Bwana tunajua kuna hatima katika mioyo yao. Na hiyo hatima Bwana ninaomba ukatetee hatima ya kila moja. Watie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ule ambaye alikuwa anasikia ataacha wokovu, naomba Bwana kuanzia leo asiache wokovu katika jina la Yesu. Mutie nguvu Bwana. Mutie nguvu Bwana. Mutie nguvu Bwana. Unayenisikiza, unayenitazama, nataka zote turudie neno hili. Sema Bwana Yesu. Nasema wewe ni Bwana. Neno lako limekuja. Bwana na mimi nasema nisaidie, nisipoteze maono yangu. Najua mambo itakuja, vita vitakuja, lakini Bwana utanipatia kushinda, sababu zote ni zako. Njaa itakuja, lakini Bwana nisaidie nisikufe na njaa. Mapito nitapita, yote nisaidie nipite na wewe, kwa sababu ni wewe unaniambia palipo na milima utaiteremusha, palipo na maponde utainua. Bwana inua maponde, teremusha milima kwa ajili ya maisha yangu. Nasema ni asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, sema ni asante siku ya leo, sababu wewe ndiye unajua tuna hatima na unaelewa na hatima ya kila mmoja. Na ndiye ukatuambia ya kwamba Bwana uko na mpango mwema wa maisha yetu, mpango wa kutuendeleza, wala sio mpango wa kutuharibu. Kila chochote kinataka kuharibu mpango katika maisha yetu, Bwana ukaondoshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naombea kila mmoja anayetazama na usikiza, kila moja Bwana anayeona, kila moja Bwana wa mabwana, Bwana shikilia moyo wa kila moja, pasije moja akavunjika moyo. Mambo yatakuja yatapita, lakini wewe Bwana neno lako halitapita. Wewe Bwana utatuacha kama watoto yatima. Bwana utatuacha, Bwana wa majeshi, hata yatima haujaacha. Unasema wewe ni baba ya wayatima, watoto wasio na baba, wewe ndio baba yao. Bwana wa mabwana, wa mama wasio na waume, wewe ndio mume wao. Bwana wa majeshi, ninakushukuru, ninakutukuza, sababu wewe watenda tini basika na bazai. Wanatetea watoto wako, simamisha kanisa lako, simamisha watumishi wako, wanaolea wengine wamelala njaa, wengine Bwana wa mabwana manyumba imefungwa, wengine Bwana wamekuwa threatened, Mungu wa majeshi, kwa sababu hakuna pesa ya kulipa manyumba, wengine hakuna pesa ya kulipa nyumba ya kazi. Lakini wewe Bwana ambaye uliwaita, ulituita kwa kasi yako, hatutalala njia, hatutakufa. Simamisha moyo wa kila moja, na Bwana tutetee washirika ambaye Bwana hata wengine wako karibu kufungiwa nyumba. Baba, tunawaombea, leta njia. Bwana, nena na malandi lote katika jina la Yesu Kristo. Wengine biashara simeharibika, lakini wewe Bwana leta njia. Bwana wa majeshi, watoto wako wasilie. Challenges tunajua sitakuja, watu watasimamishwa wa kuleta challenges, lakini yote Bwana wa mabwana utatupatia kushinda. Twasema ni asante, hichi hii mikononi mwako Bwana, moyo wa kila moja mikononi mwako. Bwana wa majeshi, mapepo na maroho inaosimama kinyuma na kanisa, kila pepo na kila maroho inaosimama na kinyuma na kanisa, wewe Bwana ndiye unaweza. Tunajua utatusimamisha, utasimamisha kanisa lako, sababu neno lako natuimiza vizuri, gates of hell it's not going to prevail against your church. We know that God Almighty, your church, is going to stand. No challenges, oh our Lord. No challenges is going to kill the visions of your servants, my God. Going to kill and destroy your church in the name of the Lord Jesus.
twasema asante. Wewe ni mwaminifu, na wewe watenda, na wewe wastahili. Bariki moyo wa kila mmoja. Walio ni wagonjwa, tutamuka uponyaji. Walio Bwana na shida, Bwana fungua milango ya baraka. Kila biashara unasema utabariki kasi ya mikono yetu. Bwana achilia kasi. Bariki kasi ya mikono ya watoto wako. Bwana katikati ya kila changamoto, Bwana watoto wako wakatokee kama dhahabu. Asante. Diposa siku moja tusimame tuseme, wewe akikufika hapo ni Ebeneza. Tumefika kwa ajili yako. Asante. Pokea sifa na utukufu sababu wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Nakushukuru na nakutukuza. Asante. Tubariki kila mmoja anayetazama akiwa kwa nyumba, akiwa kwa hospitali, akiwa kwa kila mahali. Bwana fikia sababu mkono wako si mpupi ila ambaye uweze ukafikia watoto wako. Nakushukuru na nakutukuza Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.